Kivito ni cha kuhakikisha kana kila musie ni wakwata chauya va ukamba na Kenya yonthe. Umuthi twakomana na ikundi imwe yitawa KENAF na partner wo witawa Extension Africa mekire biti monekana ni matutethecia kila musie ukwatikana chauya kila musie withie aibu ni yaumala nito Emmanuel Bithi mwana amula ni ndakuthokesie ni maitu withie nitwalika bithukisie ukwatia point tu malo cheyua na aibu ukamba. Karibuni sana. Na kwa hivyo naomba tuanze na wewe chairman, introduction tu kwanza. Ni kana wewe andu na makwate ni kila tuendelea. Okay. Mchezo wa Kamba TV ikiitwa ni Lawrence Matolo, chairman wa Agriculture Society of Kenya Southeastern, na bado ni kwa tieta chairman wa KENAF of Machakos County. Kumana na show ilatu ile wana show nitukomana na andu mena sindu nzao, unapata kwamba watu wamekuja na vitu mpya kwa show, na tukipata hizo vitu mpya tunatoka nazo tunaleta kwa wakulima. Hiyo ni kusema kwamba mwaka huu tulifanikiwa kupata KENAF wakiingia kwa show yetu ya Machakos ambayo ilikuwa wiki ya kwanza ya Juni, na tukaona wako na mambo mazuri ya kufaidi mkulima. Ndio sababu sasa tukaona tufuatilie. Tumekuwa training na wao leo hapa Garden Hotel Machakos, na ndio tumepata hii fursa ya kuongea na nyinyi tena, tumuelezie kila tunakwatie ibinda ya show ya thela nundu show ya pita nituendeana wate ya alama ina mana tete hizo ndio cia kuonania ni kana tuhakikishe ni cia mwene kwa metoke. Asante. Nini si ange ndumetu anakwenda mwaikulia hii ni kiti unena Kiswahili ni kiti unena Kisungu naona ula chairman wa SK tumweze kitumi nundu ni maitu ele mo mayesi kikamba kwa uwe tunaizika na mwene ni wawimba akimbi tiwo nenge Enoch Evans huko kwetu tunasemanga mweni embaki mbeu. Chama anakuja kuelezea hiyo kusemaje ile tumbako kale mgeni. Yeah, so we really appreciate you. Even some introduction tafadhali. Thank you very much. Nimeshukuru sana, and it's great again kukutana na mimi katika the show. So kwa majina naitwa Evans Wafula, nafanya na kampuni inaitwa Extension Africa. We are here to connect farmers with extension officers na any product and services ambazo kama wanataka ili kukuza mimea zao, kulisha at least maybe the animals, the chicken. So and today is just a follow up of what we did when we met last time. We want to build a network of extension agents. So extension agents ni wale walimu ambao hutembelea wakulima kwa mashamba ili kuwafunza jinsi ya kukuza mimea zao ili kuwasaidia waweze kupata zile vitu za kukuza mimea zao. So as Extension Africa, we in the business, we are a private extension service provider. Najua wakulima mmezoea wale extension officers wa serikali, lakini sisi kama Extension Africa we are building a private network of the same officers. Then we look for companies ambazo that need to reach the rural farmer na bidhaa za kilimo ama na kitu ambacho kilimo watataka. Then those extension officers become as the bridge. Najua saizi kama mkulima ukitaka mtu wa kusaidia ili upate ile mafunzo inakuwa ngumu kidogo kwa sababu ni machache. So as extension officers tunataka kuhakikisha kuwa mkulima akitaka mwanafunzi ama huyo mkufunzi anaweza mpata kwa urahisi. And in partnership with KENAF tunataka kuhakikisha kuwa wakulima have access to the advice, the knowledge and the products they need to succeed. Asante. Enoch, thank you. Basi introduction kiasi. Kwa majina yangu ni Enoch Mutai, ofisa wa miradi katika shirika ya kitaifa ya wakulima mjini. Sasa mimi siku ya leo tumekuja hapa kuungana na Extension Africa kwa ajili ya kupatia manufaa wakulima kupitia wale wakufunzi ambaye tunaendeleza na mafunzo ili waweze kupata mafunzo ya kuelimisha wakulima jinsi ya kutoa bidhaa zao shambani mpaka inafikia sokoni. So tuko hapa na chairman wetu wa KENAF na vile tumekuwa na wakufunzi ambao wale wanaitwa extension officers ambao wametrainiwa siku ya leo
ili waweze kupata capacity building knowledge ile ambayo inahitajika kufunza mkulima. Kwa hiyo ajili ya hiyo tunaendeleza kusaidia wakulima wetu ambaye ni wanachama wetu, they are members, because we are a member based organization which we support the farmer in terms of production all the way to value addition to marketing, kwa kuensure that mkulima amepata yale ambayo anahitajika kwa bei ambayo ni ya chini, na pia bila kupitia yule ambaye anaitwa middleman, yule mtu wa katikati ambaye kwa sana amekuwa akiitwa mnyanyazi wa mkulima. Lakini kwa sasa tunataka kupita njia ingine ambayo inaitwa digital highway, we normally call in Extension Africa Uber of the farmer. So ile mkulima anaweza ongea directly na service provider, na pia hao wakufunzi wapate commission ambayo inawa sustain ile sustainability ya kuensure that hao wakufunzi pia wanaendelea kupata hela na kuendelea kujimudu kimaisha. Na hivyo ndio tuko hapa, tunashirikiana na kila stakeholder ili tuweze kusongesha hiyo huduma katika maeneo mengine ya nchi Kenya, kwa sababu tumeanzia na kaunti 6 kwa sasa, lakini tunaendelea kupanua pamoja na katika ushirikiano ya Extension Africa. Thank you. Thank you Enoch. Chairman, niendone na kina Kigamba. Uelezee kwa Kikamba KENAF. Watu wanasikia KENAF wanashindwa, okay, KENAF ndio kampuni gani, ilianzia lini, wapi, ya kufanya nini? Some details Kikamba tafadhali. Asante sana Emmanuel. Kwa musiaisi wa Kamba TV, KENAF iungamite bandu ba Kenya National Farmers Federation. Isu ni ngwatanio ya aimi ila yambiiwe mwaka wa 1946. Aimi moka makaumia mbesa makatuika memba, watuika memba ofisi wa KENAF withi kwa andu ala macoketie ciendu cia utumia miondani kwa ngelekanio ula muvuko wiki ya waliu witawa metric bag makaima kanena na ala maceuvacia ukethia KENAF ikosa kuta mivuko mingi nika tutewa laisi na ula muvuko ongi wa ucopia silage ula wa liwa indo na wena maendete makanena na ene ukethia matwikia tho laisi na ti cindu icio cia nyamu cioka kana cia mondani cioka cindu bado ni matuceuvicie insurance ikwitwa ya mwananchi. Ukethia wi member wa KENAF, insurance yuto no yivo ya 2019 ukethia wina cover ya mwaka mmoja. Kwa KENAF pata wayo ni wasia wa mwene, sauti ya mkulima, na niyo inene ya mwene kundu kwonthe kula kwathika mawumu kana maundu mekwenda kunikalo ni serikali metha mapinye mwene kusini wapata wa KENAF. Na ye yaanitwe na ye branches kila county ni branch, na no twasi ni branch 47 tondu kila county tha ye branch yongamie itonya umanda mbesa cia miradi yo na cindu cia muthemba. Na niyo bau no ni kuria members etha wi mwene ukatuika member kwa kwiva cilingi 1,000 kila mwaka, na maucio ala moneka lazima ukwata cindu itetwe na thwa wi mwole ni thia ni makwelekele ta wi member wa KENAF. Alright, naindi Bwana Evans njia zenye Extension Africa munatumia ili kuhakikisha that you meet your objective, yeah, mnatumia njia gani? Hapo you've mentioned objective, so yeah. The reason why Extension Africa will come to being is currently there's a big bridge between wale extension officers ambao wako available kwa wakulima na wale wakulima ambao those extension officers serve. For example, in Kenya it averages between one officer anaweza kuwa anashughulikia wakulima kama 3,000, 5,000, hata kwingine 10,000. Mfano ingine, currently on average kwa ward serikali imedeploy kama ward agriculture officer labda mmoja ama wawili. Imagine ile wale wakulima ambao wako kwa ward ni kiasi gani ambao wanasaviwa na officer mmoja. So Extension Africa kazi, our objective is how do we reduce that ratio between ule afisa ambaye anashughulikia wakulima na wakulima ambao ana serve. Our intention is we want every officer that we onboard, train and deploy and serve about 200 farmers. That's it. At least that's a number that they can work with.
Alafu the second objective is farmers need some services and products ili waweze kuimprove ukulima wao, lakini imekuwa ngumu kiasi kupata kwa sababu there's nobody ambaye anawa connect between how na zile kampuni ambazo ziko na hizo products. Objective ya tatu is those companies that have the product, it's very expensive for them to look for farmers that actually need those products. So what extension, like, because our smallholder farmers are distributed wako all over, wako kila mahali. Now what Extension Africa inafanya, how do we make to build across a platform or a process or a network of those extension officers, unaitwa farmer business associates. So the farmer business associates hao ndio wana connect ile kampuni ambayo iko na product ama service, na product ni kama mbolea, mbegu, it can even be an off-taker, ule anakuja kuchukua bidhaa za after mkulima amepanda na amevuna. How farmer business associates, we onboard them and they exist within the community. Hatumtoi mahali kwingine, tunakuja tunamweka kwa community ambaye haiko, kwa sababu yeye ndiye amezoeana na hao wakulima na at least wanajuana. So we train them, onboard them, then we make that farmer business associate, who is the extension officer or the extension agent, to be the link and connect wale private companies wenye wako na zile products ambazo wakulima wanataka, ambao sisi and our partners KENAF tutatafuta based on the demand on what the farmers need. If farmers need a certain type of fertilizer or seed, we look for the company that owns that product. Then we take that product closer using your network here, extension agents ambazo tume build. So our objective of connecting farmers with what they need to improve their production and improve their incomes is achieved through that linkage of extension agent networks. Something else we have done, because when you have a network of agents, you need efficiency. That's why deploy hizi bidhaa za kidijitali. Kila huyo extension agent, who is the farmer business associate, ako na at least an application on their phone called FarmX agent. Hiyo ndio anatumia ku aggregate that demand, and that demand is visible to the private companies ambao tume engage now. So when that visibility is created, ile fear ya private company ambayo inataka kufikia mkulima, inasema mimi sijui wakulima wako wapi, wako na eka ngapi, wanataka nini, wanapanda nini, that data becomes visible. Now companies will be willing to say, I think Machakos is a right ground for us to go and make sure hii product inafikia wakulima. That's the power of digitization. But in Africa, farming is still a trust business. That's why we need that agent there who has built trust na wakulima, anaaminika na wakulima. Hakuna vile wewe umezaliwa hapo kwa community utadanganya ama kufanya wakulima wako wachukue bidhaa ambazo si nzuri. That's the network we work with. Good. Enoch Mutai, ume mentioned that KENAF iko in a number of counties, like you are not in the whole country. So which counties is KENAF represented, and what informed that decision ya tutaenda Machakos kwanza na pale kwingine kwanza, and who are the other partners you working with apart from the ASK and Extension Africa? Okay. Thank you very much. Kwa sababu ya kusema tuko katika county zote, ni kwamba tuko katika county zote, lakini kuna zile county ambayo zimejimudu kulingana na vile wamekuza wanachama wao, their members. So tunaenda na vile members wako, na pia tunaingia counties kulingana na value chains ambazo zinafanya. Kama wakulima pia wako na haja na kusaidiwa katika value chains ambayo wanafanya, tunaingia pale, tunawasupport kwa kile ambayo inaitwa value chain based trainings. We capacity build them so that they know process between production and marketing, and that in between we have something called tripartite sustainability. And in tripartite sustainability inamaanisha mkulima anaweza kujidumu, apate mapato na apate faida. Hiyo ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni vile ameweza kujikimu zaidi, kupata hata zaidi kutumia ile pembejeo ama nini, kupata renewable energy, na pia kujisustain, kutumia ile regenerative agriculture na circular economy within the sustainability of the value chain.
Alafu ile ya tatu ni vile ameweza kupata value addition na kusongesha mapato yake ikuwe enterprise na ifikishe soko, aweze kufunza hata watu wengine. Ile ni awamu ya tatu ambaye kila mkulima anataka kufikia, mpaka akiwa na enterprise yake yenye anaweza kufanya from production to the end ya kupackage na kuuza kama ni end user products. Partners ambao tuko nayo ni wengi, tuko na around 15 partners at the moment. Na hawa partners moja wao ni Extension Africa, tuko na Solidaridad ambaye pia tunafanya project ya acting nao hapa Makueni, na pengine county zingine ya Kwale na Taita. And then tuko na pia FAO. Tunafanya nurseries, we are sustaining the nurseries program. Program ilikuwa inaitwa Farm Forest Facility Services. Tuko na AHA ambayo ni German donor ambayo pia anasaidia nurseries for youth development project. Na huyo pia tunaendelea na tuko na pia na ile Dream Up tunafanya na KCIC, ni Distributed Renewable Energy Economic Model. Hiyo pia inasaidia maneno ya renewable energy, solar upscaling for irrigation purpose in cooperatives within this Lower Eastern region. That's why I've talked of Makueni also, and we were in the North Mount Kenya North counties like Isiolo and Marsabit. And that makes us now visible entirely in the country, among other partners that we have, including TV47. Also, we're working together to ensure that visibility, and we empower farmers in a program called Kilimo Diaries. And we are trying to ensure that we have visibility everywhere, so that these partners also get to sustain what they are doing. Thank you. You forgotten to mention Kamba TV. Of course, Kamba TV. I won't forget Kamba TV is also our main partner, and we're welcoming you for AGM. It's coming in December. December, yes. Tarehe ngapi? We will be there. Kuanzia tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Tutakuwa pale annual general assembly. Na pia chairman pia atapata taarifa ya kutosha. Kupatia wanachama wa Machakos County. Enoch Mutai, asante. Kama ni andu nimeenda ulika. Andu nimekwenda kui member. I can tell you the Kamba farmer wants to be a member. Sasa watajimemba aje? How wataingia aje kwa hii kitu? Alafu sasa kangulie kwa niaba yako nimuulize. Chama ni andu media like nundu kwa makambuni yangi manene ya wemi. Kwa wanangi Agricultural Society of Kenya yogo nangi. Huyu mundu munene izimwemi no kwenda elewe hivi. Tofauti ya hawa na hawa wengine iko wapi? What exactly is the distinction? Kwa nini niingie hiyo? Niliingia ile ingine, nikaingia hiyo ingine, nikaingia hiyo ingine, na hii ingine naingia kwa nini? So hapo jaribuona ni like 1 2 3 tofauti ye isia kwa sia hiyo imembe na kenaf nundu kina ki si kula gonge si ba kenaf na hindi na membership ye and membe ata asante sana ni asia ningweleza baupa undu twika bange mateka vile tunafanya wengine wafanye sisi kama kenaf kazi yetu ni kutetea mkulima. Ni kama junior, nikisikia nati ya walimu, kupeti ya walimu, KENAF ni union ya wakulima. Wewe wa mwalimu. Koda waelea ziogele. Anaiwa nati. No gwege otik. Anaiwa nati. Kwa KENAF. Niyo organization ileto na ukuli ya mwalimu ki. I mean, mwemi. Tondo nati kula ya mwalimu ki. Good. Kwa KENAF ni kula ya IMC ndo. Na nachoke tumita tukaenda kwa manufacturers. Na kwa service providers tuka negotiate mathoa makathea na kwa yuto lamu buko wa usovia silence wa kilo 800 shilingi 800 lakini waenda ukulia nduka ngili na 500 malaele na nondo igete wa you KENAF membership ni 1.6 million farmers ibakena na nicho kitu mingo kulia ando mandike KENAF nondo tuina amba ubikaziana lakini lati ubikaziana ba masako nditha ritona kuandika proposal akawe
tusitu nengano tutano chau twithotono wandika proposal ethani ndua yabanga kuithia nguku tondu ithu bangite kikundi kitu kitawa ikawane smart farmers yenda withia nguku etha twabanga withia nguku na tuyandika proposal yuka ya masaku yiyoka kitui maandika yothe same makwene maandika yothe same lakini mwambe ubika aimi yana jemu niwe mwitho wa mwari recognize what full chapter na katiba ka Kenya kila kingi ndo na ukuli ni Enoch atutwae katika mtalatala wa e-payments. Enoch utatupea the list of membership kama ordinary member ni 1000 per year namna hiyo mpaka corporate. Hiyo ni categories of members. Unaweza kutupea sasa. Yeah. Okay. Thank you very much Chairman. Categories ya membership katika Kenya tuko na yule ambaye anaitwa small holder farmer analipa shilingi 1000 kila mwaka. Tuko na commercial farmers ambayo wanalipa shilingi 3000. Tuko na wale ambao wanaitwa FPOs, farmer producer organizations. These are cooperatives, these are CPOs, these are self-help groups, and among other maybe special groups. So they pay between 10,000 and 15,000 dependent on the size of the cooperative or a group. So we have another group called professional members and elite members. So these are professional within agricultural sector, and those also elite are those who affiliate themselves from different professionals, but they still want to associate themselves in agricultural organization like Kenya. So they become elite members. There are also affiliate members. Affiliate members in wale business companies or business organizations that also like they would want to leverage on the huge network of members that we have to sell their products or to pitch their ideas. So that is called affiliate members. We can sign an MOU with them. They can pay a membership of 250 up to 500,000 per year. And then we have one which is called life membership. This is the topmost. You pay one off in entire of your life. So it's one off in life, and that form the basis of all the membership in Kenya. But we have special group called bronze, silver, and gold. These are for special partners. Those who would want to partner with us in one way or the other. They want to have attraction to maybe different to do agro-tourism, and they want to exchange program in different countries. So we give them the upper hand to become the bronze members. Maybe they have a mission. For example, they don't want to be members continually, but they want certificate. They want something which can sustain them and show them that they are members of the organization within their maybe visit within Kenya or their stay in Kenya. But generally, we have that, but majorly we focus in the small holder farmer who is the last mile of the production. And that's why we are coming all the way to the ground to ensure that we support the farmer to get into an ecosystem where they are playing together with the manufacturers or the service providers without necessarily passing through the middlemen, because the middlemen have been exploiting the farmers in the long run, because they term the farmers as uninformed. So they have the information about the market intelligence, they do market surveys, and they use those information contrary to the farmers' expectation. In a way, they go and use it to exploit the farmer. So that's why we are with Extension Africa to ensure that we bridge that gap, and also we digitize the farmers to come off from the offline to online, where they can also access credit. They can be credible, and these farmers also can also do their market information based on the information which is authentic in that ecosystem. We call it FarmX platform, as well as we have another one called Sauti ya Mkulima, and we're still developing others in support with Africa Development Bank, MasterCard, to ensure that we sustain farmers also in terms of bringing them from analog to digital to even the artificial intelligence in precision agriculture, and that will be our interest. Thank you so much. Bana Evans, kuna emphasis ya digitization. And well, see watu wote wamekuwa, in fact, talking about farmers, farmers in our society today, when you talk about a farmer, people imagine that old man, that old lady, yeah,
So the people that are active in digital platforms, they're the young people. So what are you doing to ensure that the older people begin to embrace the digital way of doing things, so that they waingie kwa system yenyu? And two, what are you doing to ensure that the youth who are very active in the digital work, way of working, they embrace farming? That is one. Question two, I've heard you talk about Farmex and something like KES. What are those? Please explain to us. Okay, asante sana. So Yes. majority of farmers in Africa, in fact in Kenya, the latest report I saw ni kuwa the average farmer is above 60 years. That data might have changed, meaning the farmer who is actively farming and they own actually the land to farm. Yeah. So from that understanding, that's why mark my point when I say farming is a trust business. Yeah. So it means that farmer ambayo tuna target, we understand that they are not that digital. Hence the reason why tumeweka hapo between the farmer and what they need. Yeah. We have deployed an agent, mostly who we are putting all our effort to make sure that they are digitized and they understand our digital platform. That acts as a journey towards bringing our older farmers who have been doing some good work for us for years into the digitization world. So huyo agent ambaye ana interact na mkulima kila siku, slowly through the engagement and through our platforms, he or she will be the one ambaye atakuwa na bring that information ambayo we need from the farmer into our digital platform. So our farmer business associates or the extension agent, they atakuwa na mobile application, they collect that information that we need so that we expose your information kwa companies ambao they need to understand the farmer better. So we have put an agent there in case we meet a farmer who is not that digital savvy, right? Then you asked me a question about the youth. How do we bring in the youth? Yes, first of all is by deploying a network of extension agents. That's a way of creating employment. And the fact that we are using digital platforms to help that agent to connect the farmers with what they need. Naturally, there'll be an interest of youthful farmers in getting engaged into farming because we'll be able to rope in some of our agents. And also, continuously, the technologies we bring. Because as a young person, you'll get you'll be very much interested when you hear that actually we have solar irrigation those solar irrigation products from some of our partners. Or we have some very interesting varieties or some even if it's poultry or such things. Once a youth is able to have access to those things that they have been needing through our linkages that we are creating between the farmer and the companies, you start seeing youthful farmers coming in. It's also easier when a young person goes to talk to another young person to convince them on what they need and also give advice. Right. I think that's an avenue for them to be able to bring in the youth into farming. But largely, I think employment. If you're able to deploy hundreds of agents in Machakos, those are new jobs that were not there. Yes. Sure. Then on the part of the platforms, you've talked of Farmex case. Farmex is the mobile application ambayo our extension officers wetu watatumia to manage their farmer network. I mentioned every extension agent is expected to work with a network of 200 farmers. You can choose to have those farmers kwa kitabu ama kwa akili. But we have deployed a Farmex agent app so that you focus on building the relationship. Let the data be stored on that application. Then, as we build the network of extension agents across the country and across Africa, because our ambition is across Africa, it's not just Kenya. We're in Nigeria and expanding into other markets too. We slowly, as we bring that network of agents, we have a dream one day that anybody anywhere who wants to access an extension agent, they will log into our platform called Commercial Agent Search Engine, abbreviated as CASE, and they'll be able to select the right type of extension agent depending on
on different criteria. Experience, their level of training, their focus area. Kama unataka agent wa soil testing, unataka agent wa livestock, you'll be able to select for yourself and request for Extension Africa to deploy the agent to you. So we are building a marketplace for extension agents to make it easy. There are people we call telephone farmers. Ni wale watu wako na resources but they are working in town. But they have a 2 acre, 1 acre piece of land. Wameweka irrigation, wamefanya kila kitu. But they struggle to get professional agents to manage their farms. So case is the solution for that. Okay. Yes. Thank you so much. Now, Bwana Mutai. Okay. You tumalizia. So ask only one question, then we finalize. You tell us any other thing you think we should farmers should understand about what you do. But Mutai, challenge moja sana ya wakulima ni soko, the market. Niko na mabakato yakwa nina mabakato makwa, lakini nitauza wapi? Niko na maembe yangu lakini nitauzia nani? Niko na kuku hapa, nitauzia nani? The market. Especially hapa Ukambani. Kuna matunda yanafanyanga vizuri. Brother, wakati wa maembe. Jesus. Ukambani. Unakula mali unataka. Unapita kwa barabara kama unakula tu maembe. Market. So, do you in any way help to link wakulima kwa soko? Na pia, any other way you help the farmer kama pale sokoni. Yeah, please. Yeah, thank you. Thank you, Emmanuel. I think the market has been a monster issue about looking into the solution holistically from the farmer level. It has been a challenge whereby no one can be able to think through, but we have thought a way of like we can solve by saying, look, we have these products in this season, but next season we are struggling to find the product. So the issue is not the market; it is about distribution. The distribution has been a challenge because you find in Makueni or Machakos we have enough fixes, whereas in Bomet and Turkana they are buying exorbitantly at a higher price. So what that means, the market is there, but distribution is a challenge because these products might be in one way or the other perishable. So we are thinking of a way we are bringing common user facilities through our partners so that they can value add, because most of the farmers are still hand-to-mouth economy. They don't sustain themselves to a level of doing value addition. So they sell what is sellable, the excess goes into waste. So we want to tap into drying, like if it is tomatoes, we can dry, we can do tomato paste, and then we can reserve it for future use. And we can distribute evenly because they have been preserved. So now the issue of value addition and post-harvest solution is coming in to serve the market aspect. Now, for example, we were talking about the Napier grass in the morning. Most of the farmers, maybe assuming in one way or the other, you have 2 cows. These 2 cows, you have a fodder group like Napier grass in 2 acres land. How do you sustain this Napier grass to feed your cow in the next 5 months? Because if you just leave the Napier grass, there will be trees. And it will not be consumed by cows. So it is either way you think through, like you now start baling, like the group we were discussing in the morning, that they want to put it into a silage, whereby they can be stored for more than 5 months, and it can be consumed. And you can cut at the right level, and also it can give you a room to harvest more within that period. Because if you will just continue consuming, you will take time consuming towards finishing before you finish. Now, that is also solving the issue of food insecurity within the production, which is also solving production issues and also insecurity of food within the value chain of the dairy and livestock. So there are a number of solutions, but now we have the direct sale to the market. We are still bringing also, there has been a challenge whereby farmers don't know the buyer, and the buyer is not known and the buyer does not know the seller. So we are bringing in an ecosystem whereby we want them to get digitized, so that these farmers are either way and the other, one way or the other, interacting online. Like now the issue of Extension Africa, and an agent can
can expose the farmers products to the service providers or the buyers of takers, because the agents are inclined to the farmers. So we want also a way where we can also bring the farmers directly. Also them, they can do market intelligence, market survey, and know where the market at that time. Okay. So these are the things that we are looking into. Cool. Asante sana. Chairman. Yeah. Aggregation, cooperatives, group works. Sasa, chairman nawe waje. Pe group whether wa mwetha cia nguku. Baje mwetha cia nguku amwe banda jao. Nende na ubanga wetha. Wa wetha nguku. Kapia twetha training wa Friday. Na challenge kimwe kithia wa au kamba chairman. Mundu wetha kila mundu ebanda kintu chake. Huyu anapanda maembe, huyu anapanda tomato, huyu mwingine anapanda, huyu analea kuku mbili. Ukaweza kwethia when the market is ready, there's no enough On the ground. Yeah, from the ground ya kusupply. Unaona? Na you what can you advise? Or you akamba matuzia hizi in this now having this opportunity ya KENAF na kina Extension Africa na ASK, yani mianda ni mbinge, ni nini wakulima wanahitaji wafanye especially Ukambani or you ikana wethi yeni twatetheka kwende na uthina. Asante Emmanuel. Nyenda ambao sioka kiu Enoch mutai ya nane cha marketing. Yeah. Ni mwana nina experience ya KENAF maitho wasie. Kuma katwa kwa kukundu kungi. Yeah. Kwangelekanyo mwaka ucio na thele ukitwa thela. Nina uye sorghum. Mubia ba katoma. Na nenge Enoch. Atwa Bomet. Oh. Etitio ne mambo Bomet. Ngoza mubia ba katoma ni ngatwa KENAF headquarter. Ucio katwa Bomet. Ukaenda Bomet. Aya nimelau wa pigs na masungwa makuweni makazio na Bomet maka link na ku Kilgoris kwethia pe mundu kunya masungwa makuweni akatwa Kilgoris Na mubia na mweondo wisinge bere ba mwingi ba gitwi ha yuke lakingi nikana ni tu kwenda ku specialize na crops. Yes. Na livestock ndo wake ndichawe takwithia kute hii supply pa ya ground itaina taju wa chungwa bandu nenai na ndiye nethi ya munyanya wa ubuzo itandobo anondo utumone uluna mwana ni ala mebu njama nenge kiwo. Yes. Na mayewe na aba mebanda muti umwe twachita enana kana ho withi mundu umana kune wezi athiba nano kyanya ho cia pick up. Yes. From same farmers. Na kindu yu igita SK na nyo KENAF ngu advocate. Tisicia ne majito withie titekete no ya mbua. Yes. Pamu chibeo kindu kingi kina income. Nengo lidika na mbua mwe na abetia naku na bwiti na tutemeketha. Lakini na ethetie nguku. Nguku ni na 10 December na kwata kindu. December mwaka mwetu. Ila mbua ngia ebuto ya kwata kindu monda. But in the farm kulikuwa na kuku ambao walikuwa wanaendelea kukua. Lakini kwa shamba chakula ikachomeka. So by December last year nilikuwa naweka kuku kwa gari na kimbiza junction nauza narudi na pesa. So tujaribu kutega na njia at least mbili. Uwe na kuku hapo kidogo, ukijaribu ingine kule ya kutegemea mvua, na pia tujaribu ile ya conservation agriculture. Saturday tulikuwa na plowing competition. Yeah. Kuna organization inaitwa Kenya Plowing Organization ambao ni mtoto ya ASK. Na tulikuwa na competition ya ukulima na matingatinga na oxen na ng'ombe pale Katumani. Lakini kuna shirika inaitwa Fifth Africa walikuja na ile inaitwa deep tillage. Matwo niondu utona muthanga uko ajile bia balie bana buyomo. No iba ndo buka induni ukatonyeta akainduka ile ka spring. Ando buka mutaloni kuna noke. Kuke thiotekete na deep tillage baya. Nyomba be otukuku tutembe obu. Kiuni chongo etena team ekwetwa ikawane smart farmers with the mayo wake na yo kakua be otukuku tuyo bau kila muti cia nyibango kwe 15 na tayambe ya bani kwa agriculture na dai matumbe ukethia twe bundu ane twese ba yake let tida tatambia. Very good. Basi nikumalizia tunamalizia bwana Evans as Extension Africa hii point ya kuleta wakulima pamoja na wafanye
kama ni crop moja so that we get enough for the supply. Ni very key, ni very important. So as Extension Africa, what are you doing about that, especially huku Ukambani, because vile unasikia tu tukizungumza tunajua that is the biggest challenge. Unapata kila mtu anafanya crop yake. Huyu jirani hapa ako na kuku 10, lakini jirani yake naye analea ng'ombe moja. Jirani mwingine pale ako na ndengu. So is there, do you have a plan as Extension? You are the Extension Africa ya kuenda kule ground. Now the other tukiwa hapo sasa kwa how to come together and like do one crop. Challenge nyingine kubwa iko pale ni lack of information, like how to come up with a cooperative. Unapata wakulima wanaweza ukizungumza watasema yes tunataka kitu inakaa hivyo, but tutaanzia wapi? Unaona? Tutaanzia wapi? Tuende wapi? You see? So it requires you Extension Africa get to the ground, but how? To have the people and inform them. So the best way to approach in our thinking, and that's a model we want to work with our partner KENAF and the rest, is to you start from the market. First of all, understand what does the market want, so that you know the type of crop unafaa kupanda, which variety, because pia market ina demand not just the crop, the variety. So tukishajua tuko na buyer ama off-taker ambaye anataka this type of combination of products, then using our network of one Extension Africa Farmer Business Associate serving 200 farmers, now we are able to influence our farmers that ladies and gentlemen, tuko na buyer ambaye anataka hii product, na kwa hii area yenyu mnaweza panda hii product kwa wingi. So if we have, for example, 10 agents in a certain ward, let me use number 10, each of them supporting 200 farmers, that's about 2,000 farmers. Each of those farmers growing the same crop. Huyo buyer huwa anataka certain volume of product within a certain period, kama ni every month ama within a season. So we can work backwards. Kama tunataka this tonnage of, let me use avocado, because I know Machakos grows avocado too. Now we work from back, tunajua to reach this tonnage we need this number of farmers. Then our agents will be able to, within their areas, watafuta wakulima wa avocado ambao wataweza kuproduce that volume. Already tuko na wakulima wa avocado wanapanda, lakini they don't know where to take it. But when you work from the market, market ina demand a certain size, certain quality. So throughout the season, our agents will support farmers to reach that type of size and quality. Ndio huyo buyer akikuja anapata the right volume and the right quality of produce. Then we also support to connect the farmers with the fertilizer, pesticides, organic fertilizers ambazo zitasaidia reach that quality. So you always work from the market, then you organize your farmers in a way that they achieve what the market demands. Hence, continuously, slowly, because already one agent supporting 200, slowly through KENAF, we can be able to organize the farmers in effective cooperatives, because we already have a network of farmers that we have built. So it always starts, the buyer needs to achieve what they want. The farmer also needs to sell their produce. For them to see the reason why they should continue working with Extension Africa and why they should be members of KENAF. Okay. Exactly. All right. So nataka tumalizie na Mutai ako na soko ya wakulima fulani. Niko na soko. Uko na soko unatafuta watu wako na nini na nini? Kwa sasa tunatafuta products ambazo Group Soko na House of Procurement wanahitaji kama soya beans, green grams. Mkulima mwenye ako na soya beans, sunflower na green grams ni ndengu, hiyo nataka kuweka emphasis. Handwala mwina ndengu. Soko tieno? Sunflower. Yes. Na German wimenukulelia sunflower zinu ikane zo gamba. Tuineza obanda. Nengu urabia bala kaindo kaini na kuliliano.
Yellow beans. Acha tumalizie kwanza. Yellow beans. Okay, tuende pole pole. Unajua hii ni pesa unatangaza? Unajua unatangaza pesa? Na soya beans. Anatangaza nani? Nulo kwenda mbeza. Nulo kwenda mbeza. Ulawe na ndengu, kuna simu. Ulawe na soya beans, kuna simu. Ulawe na mahindi, mbemba. Mahindi. Aya. Tuko na sunflower. Na sunflower. Tuko na yellow beans. Yellow beans. Red kidney beans. Hiyo ni gani? Red kidney beans. Beans. Oh, red kidney beans. Hizo ni ziba. Bozo hizo ziba. Bozo ile nene. Ile nene? Ile kubwa. Ile yenye iko na red, ile kubwa by the way inakaa kubwa lakini iko red kabisa. Iko red inakaa kidney, yani kidney venye imekaa inakuwa red lakini kuna kaki kameshikilia huko. So hiyo red ni kubwa lakini haina madoadoa. Ile red bila madoadoa. Alafu coconut sasa pia tunatafuta coconut. Hiyo Mombasa. Hiyo tutaingia mpaka Mombasa. Okay, acha tumalizie. Hapa Makueni yako na mingi. Nataka tumalizie. Do you have any other thing you wanted to say to we close? Yes, I want to urge our farmers, the members of the farmers in Makueni, Machakos, Makueni and Kitui, the Lower Eastern region, to be part of us, because this journey is not a one-man mission, because without numbers we cannot be a voice, and to be a voice of the farmer we need to pull numbers, because farmers have in the long time not been respected because they are not they are not united, or they are not in groups to ensure that they push their demands or their grievances through the necessary agencies of the government, and that is why they are neglected. They don't have their insurance, they don't have their NSSF scheme, they don't have climate crop insurance, they don't have the many other things including farm health insurance. So meaning these farmers, you need to come together to ensure that we become a voice whenever we want to look for certain a service provider. It's very easy to consolidate maybe the products from different value chains to become one to meet the demand from the market. And that becomes the reason why we are pushing that we need to add Sauti ya Mkulima. As we normally say, KENAF is the voice of the farmer. The voice of the farmer should matter from the grassroots. Like, we should increase our numbers, pay our membership 1,000 shillings every year, and you will get to become a voice of the farmer in Machakos, Makueni and Kitui. And that makes sense for a chairman here to stand on behalf of you and say, the government is oppressing us in one way or the other. We need to go to demonstrate somewhere. So you sometimes make sense when you make such kind of statement. So it is very important for us to stand united, because united we stand, divided we fall. Thank you very much. Sasa Mutai, yule mkulima ako na hiyo chakula umesema. Atakufikia aje, ama unataka apige Kamba TV ndio tumconnect? Ama there is a number anaweza piga direct tu mzungumze? Mnaweza kunipigia kwa namba yangu, kwa sababu pia nitakuwa nimewa connect kwa soko. Namba yangu ni 0743 150 839. 0743 150 839. Thank you so much chairman. Jui andamuri niwe mayazi matie ilo nziani meiwe banda sunflower mabanda sioka zioma medela mezaidi ai ona yune na nange manatiwe kipevya manatiwe Napier grass mabandike no muno member wito ana banda na kumbion kadama omundu lona maete yathi amaite ningesi yani mowe akuti wawethe na yindu address challenge chu andu imena ila agencies yose ogwene Extension Africa we have more responsibility na accountability tondo yu mundu train to agent train Extension Africa. Yes, hakuna njia anaweza hepa akikuletea demand kutoka kwa KENAF na yeye amekuwa trained na Extension Africa hakuna njia atahepa hiyo crop yenye amefanya mlimi ama mproduce lakini huko ni mtu ametokea tu hapo kwa gate, nimekuletea Napier grass kapisi moja ni 20 bob, unahitaji upande eka 2 minimum. Sasa imagine hizo pieces by 20 napata ni thousands. Akiweka kwa mfuko ameondoka, hakuna kurudi kwako tena. Hata hiyo nasikia ameacha mashine ya so
Nikimalizia, wacha niseme kwamba tukitumia hiyo system Evans amesema ya kuwa na agents locally at the ward level or even village level, ni rahisi sana kufanya wakulima wafanye kitu kimoja. Walime kama ni crop moja ama walishe kama ni mnyama moja, ni rahisi kwa sababu through training na network ya Extension Africa kuna responsibility. Na nikimalizia yangu ni tangazo, nataka nitangaze show zenye zimebaki. Next week tarehe 2 mpaka tarehe 6 tunaenda show ya Mombasa. Ingine itafuatiwa na ya Nyeri. Lakini na ile show nataka kusisitiza ni show ya Nairobi ambayo inakuja tarehe 28 mwezi wa 9 mpaka tarehe 4. Naomba watu wakuje wafike show, wajione na wasome. Na pia opportunity kitokea kufanya biashara. Kuna watu wengi huko wanatafuta watu wa kuwauzia vitu zao. Naweza pia kuja usome, tembee na ufanye biashara. Right. Evans close this to tuende nyumbani. You know, when you have the last word, it has to be really a good word. So mimi kwangu ni first of all ni kushukuru KENAF and the partners ambao wametuingiza hapa Kamba TV. If you don't talk to us, nobody will know the work that Extension Africa inafanya. So for me is to please to our farmers in Machakos County and the larger it's called Lower Eastern. Once we get there, please welcome our agents to your farms. We are using your sons, your daughters to connect you kwa vile bidhaa ambazo mnataka. Then secondly, we are complementing ile kazi ambayo serikali inafanya. Naturally, extension has been done by government, the county government and national government. So we want to complement the work that the WAOs, mnaitanga ward agriculture officers and sub-county agriculture officers wanafanya. Our agents are coming in to support and work with them to make sure that farmers, when they need somebody to advise them, that person is available, trained and available to advise them. Then when they need a certain product, within the community, there is somebody who can help them access that. So when those agents come, please welcome them so that together we can tufukuze njaa. Asanteni sana. There's some very good agronomists that are looking for a job. Tafadhali, even give them your number. Definitely. Definitely. So my number is 0725 855 369. Sanirudie 0725 855 369. Let's make extension service provision work. Extension Africa. Kwa hivyo sasa wale tunatafuta job, wale agronomist, piga hiyo simu ya Evans. Thank you so much. Nundu akwendea na utwilo ila nyene nasi ati ndiye kakwasya ula wilo ila akimide mundani ndaka athina Kweli. Thank you. Evans and Enoch, umeambia watu yule mtu utanza maisho inaitangwa kimbide mundani, a secret in the farm. They will never suffer. I tell you. Kila boma yenye iko na watu wanaangalianga hii program, utajiri lazima. Chakula inapatikana, mali inapatikana. Okay. Kila wakati kwambia saa 1:30 sia weyo na wakati 5 kwambia saa ile sia weyo Kamba TV. Thank you. Bye. Bye everybody. Thank you.